Masomo ya misa Oktoba 2, Jumamosi, juma la 26 la mwaka. Watakatifu malaika walinzi. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura 23 aya 20 hadi aya 23. Bwana asema hivi: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wa kutesao. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperezi na Mkanani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali neno la Bwana. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akisema, Amini nawaambieni, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, na huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano huyu kwa jina langu anipokea mimi. Angalieni msidharau mojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana.